kaka. Bila shaka kaka ndo inafahamika sana katika kazi yako. Alafu tumalizie tu na rafa mbili tatu. Hongera kwa kocha Hamisi, ni Ramadhan Kasim hapa kutoka Mazeras. I'm asking for a chance to play with you during December holiday. Kevin Kimaru kutoka Olmoran, bila shaka mtapiana namba alafu mtaangalie itakavyokwenda. Yeah. Martin Ruto nikiwa na kuzo wangu Chepo, leo mechi ya mabara bingwa ama club bingwa barani Ulaya, anasema Man City, United, Real Madrid, Bayern, Juventus na Lyon zitachukua ushindi. Vipi Ahmed, salimia hao akina la kazetu wa kesho. Ni Podolski kutoka Kipkaren River, asante sana. Salama kutoka Bulbul, Mungu akujalie ushinde bila shaka. Mwisho kabisa tuwakumbushe wa Kenya jinsi ya kupiga kura, manake wengi wameuliza jinsi ya kupiga kura ni vipi. Ya pale unaingia tu kwenye link ni Future Stars, that is hiyo ni word moja, futurestars.worldremit.com. ukifungua tu inakuletea pale uta vote, utaona pale imeandikwa vote, unafinya unaenda chini pale jina yangu iko, unaona pameandikwa read more, unafinya hapo, unaenda chini, una vote. Ni kitu ya yani 60 seconds, dakika moja umeshamaliza. Dakika moja pia uwezi maliza. Kwa hiyo unaingia katika mtandao World Remit, World Remit, andika shikanisha maneno World Remit Future Stars, alafu kuna mahali itakuonesha tu katika ukurasa jinsi ya kupiga kura. Unachagua miongoni mwa wakufunzi sita barani Afrika, utaona jina na picha ya Hamisi Mohamed. Yeah. Chagua, itakuonesha jinsi ya kupiga kura. Unabonyeza tu mahali pameandikwa vote, alafu bila shaka utakuwa kazi umemaliza. Naona wachezaji wako wamechoka, wametoka mazoezini. Sasa wamesema nipatie fursa angalau, tupatie ni fursa tuketi. Yeah. Ramadhan Galgalo na Juma Mago, mwisho kabisa mkimalizia, pengine unaweza zungumza kwa uchache, unaona shule ya Young Talent imekusaidia vipi katika uchezaji soka na pia katika maisha yako? Shule ya Young Talent imenisaidia. Nilikuja Young Talent nikikuwa sijui kucheza mpira, lakini coaches amenisaidia, amenifundisha pia kuwa na nidhamu. Venye nilikuja sikuwa naongelesha watu wakubwa vizuri, nikakuja akanifundisha kuongea na watu wakubwa, akaniambia pia ukitumwa na mtu mkubwa afaa kuenda, afaa kuheshimu pia mkubwa wao, mkubwa wako, na pia akatufundisha hizo ma skills. Na kitu kingine naweza sema, wavutie coaches wetu ndo nchi yetu ndo iende juu. Iende mbele bila shaka. Na utauliza kina Lionel Messi, Ronaldo, atakwambia bila nidhamu hakuna mahali utafika. Ni jambo zuri bila shaka. Juma Mago, kwa kwewe vitu gani ambavyo umejifunza katika soka na pia katika tabia? Asante kwa kunipea hii masaa. Naweza sema ni asante Mungu kwa kutupea ukochi. Ametufunza vitu mingi za maana. Ametuambia tuwe na respect. Tusikue watu wa tamaa. Timu hii na hii. Unaenda kwa hii, unaenda kwa hii. Naam. Bila shaka tunapanga siku tuwatembelee, tuangalie vijana wenyewe jinsi wanavyofanya mazoezi saka katika Zilizala Viwanjani. Kufikia hapo sina budi la kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Nasema shukrani za dhati kwa wale wote waliofanikisha makala kwa njia moja au nyingine. Naitwa Abula Ahmed, kwa niaba ya wageni wangu studioni, Juma Mago, Ramadhan Galgalo na pia kocha Hamisi, kila laheri na tutazidi kutuma mbiu watu wote wapige kura wa Kenya ili kuhakikisha kuwa unashinda sajili. Maana katika mitandao kama nilivyosema hakuna nchi zaidi ya Kenya. Yes. Mpaka ngambo wanatambua. Tukutane tena siku nyingine. Sana watu kama wao. Asante sana. Naitwa Abula Ahmed.